Chunga, chunga hiyo, chunga hiyo. Chunga, chunga hiyo. Huyo amechoka na maisha yake ya jana. Hivi ndio polisi wanajiandaa. Hivi ndio polisi wanajiandaa kwenda nao. Polisi wanaandamana nao lakini wanarusha mawe, ni kama sasa wameanza vita dhidi ya polisi na waandamanaji. Ni kama wameanza vita dhidi ya polisi. Sijui kama umeona yule polisi ameweza kugongwa mawe hapo. So ni vita dhidi ya polisi na wakazi wa Kitengela. So hivi ndio hali ilivyo hadi wa sasa. Tunaweza kuwapatia full updates. Unasikia polisi wakitoka upande huu, nao wananchi wanarudi the other side. Kwa hivyo ni kama mchezo wanaucheza hapa. Hapa ni pabaya. Polisi wameweza kuingia kule ndani. Wanarushiwa mawe. Simu yako inaita?
Pale ni pabaya. Asa hiyo anafanya ni? Wakati kandi hizi tuko kwa media. Kuna wakati hizi. Pale unajua angewazingira na mawe mgenge hivyo angewazingira hivi na mawe. Pale ni noma. Eh. Kuna watu wakumbie kidogo. Naam guys, hivi ndio hali ilivyo hapa, ni Wawero TV na tuko mtaa ya Kitengela. Hivi ndio hali ilivyo kuanzia asubuhi. Kuanzia asubuhi nataka niwaoneshe vile sasa hali imekuwa. Wasee wameanza kutawanyishwa kutoka kwenye eneo hili. Hapa ni Kobil kuja tu. Hapa ni Kobil, Kitengela Town, Kajiado County. Na hivi ndio hali ilivyo, polisi wanaendelea kuweza kuchika doria, tujue hali imekuwa namna gani. Lakini kwanza sasa watu wanaendelea kuwarusha mawe, of which polisi wenyewe hawaelewi. Mbona watu warusha mawe na ilikuwa ni peaceful demonstration? Kwa hiyo sasa hivi watu wameza kutawanyishwa, kutolewa kwenye eneo hili, wengi wao wameza kufurushwa mbali. Lakini sasa hivi nataka tuwapatie full picture ya eneo hili jinsi ilivyo. Kwa hivyo watu wengi wameza kutolewa, ukiangalia kama kule far ahead ni watu wameza kukimbizwa kutoka hapa. Kupelekwa mbali. Polisi wanaendelea kuwapatia huko. Polisi wanaendelea kuwapatia onyo ya kuweza kutoka, waweze kutoa peaceful demonstration. Wanainua mikono kuonyesha kwamba hawana shida yoyote, wanainua mikono yao kwa ishara ya peace. Kwa hiyo wengi wao ndio wanaweza kuleta tashwishi na kuleta shida kwamba wakionyesha wengi wao kuweza kurusha mawe. Hivi tear gas zimeweza kupigwa kutoka asubuhi. Hivi sasa ni mida ya, kama sijakosea, tuko saa 5 na dakika 13 masaa ya mchana. Kwa hiyo tunaendelea kupatia habari jinsi hansi hali ilivyo. Kwa ndio sasa hakuna mtu yeyote ameumia, polisi wameendelea kushika doria, na mido mfupi ujao utakuwa tunaona hali iko namna gani, sababu bado ndio asubuhi inafika. Utakuwa tunajua kuendelea namna gani, hali itakuwa vipi. Bado kuna watu wanaendelea ku protest, itakuwa za peaceful ama kutaendelea namna gani. Kwa hiyo ukwe update nitakuwa nakupatia view ya vile hali ilivyo hapa Kitengela Town. Kwa hiyo tusubirie mambo mazuri, hakuna mtu anayetegemea kitu chote kibaya hapa, ni kila mtu tukiweza kama ni maandamano iwe peaceful, usiweze kuwa na mtu yote kumia ama kupoteza maisha yako. Kwa hiyo tuchunge na mahali popote tulipo, tuwe tunajichunga. Kwa hiyo wacha tupatie view ya the other side ya Bata. Watu wengi wanaijua Kitengela kama Bata. Hivi ndio hali ilivyo saidi ya Bata, saidi ya nyuma ya Kitengela. Hapa ni Kobil, the Rubies, also known as Kobil Spirit Station. Lakini sasa hivi hakuna vita, hakuna shida yote kuanzia sasa, lakini tutakuwa tunapatia full updates. So mkiwe hapo ndani ya Wero TV tutakuwa tunapatia updates jinsi hali ilivyo kuanzia sasa. Kwa hiyo hivi ndio hali ilivyo. Kuja. Wale ni waandamanaji, hiyo ndio hali yao. Hivi ndio wanafanya kuweza kumake sure kwamba wanaweza kudemonstrate. Lakini hivi ndio hali ilivyo, ukiangalia nyuma yangu waandamanaji wako pale wanapiga kelele zao, lakini polisi wanaendelea kushika doria ili kuweza kumake sure hakuna mtu ameweza kuumia. Lakini bado wanairusha mawe, lakini polisi wanaendelea kuweza kushika doria. Lakini ukiangalia kwa umbali unaona mawe yakirushwa, sijiko unaweza pata view huko. Ukiangalia kwa umbali unapata mawe yanarushwa, lakini polisi bado wanavirusha, wanaendelea kurusha tear gas. Lakini wale vijana ni kama wengi wao hawaoni kama kitu. Kwa hiyo tutakuwa tunawapatia full updates kuanzia sasa. So kama uko karibu na Kitengela, hivi ndio hali ilivyo, ni kama hawa vijana hawaogopi tear gas kabisa. Yani vile hali ilivyo sasa hivi ni kama vijana hawaogopi tear gas, inarushwa unaichukua na kuregesha kwa polisi. Kwa hiyo tungoje tuone hali itakuwa namna gani kuanzia sasa, sababu ndio asubuhi inafika. Kwa hiyo kuanzia sasa na masaa inavyosonga tutakuwa tunawapatia full update. Kwa hivyo stay tuned ndani ya Wero TV.
Naam guys, hivi ndio hali ilivyo hapa, ni Wawero TV na tuko mtaa ya Kitengela. Hivi ndio hali ilivyo kuanzia asubuhi. Nataka niwaoneshe vile sasa hali imekuwa. Wasee wameanza kutawanyishwa kutoka kwenye eneo hili. Hapa ni Kobil, kuja tu. Hapa ni Kobil, Kitengela Town, Kajiado County. Na hivi ndio hali ilivyo, polisi wanaendelea kuweza kuchika doria, tujue hali imekuwa namna gani. Lakini kwanza sasa watu wanaendelea kuwarusha mawe, of which polisi wenyewe hawaelewi mbona watu warusha mawe na ilikuwa ni peaceful demonstration. Kwa hiyo sasa hivi watu wameweza kutawanyishwa, kutolewa kwenye eneo hili, wengi wao wameweza kufurushwa mbali. Lakini sasa hivi nataka tuwapatie full picture ya eneo hili jinsi ilivyo. Kwa hivyo watu wengi wameweza kutolewa, ukiangalia kama kule far ahead ni watu wameweza kukimbizwa kutoka hapa kupelekwa mbali. Polisi wanaendelea kuwapatia huko. Polisi wanaendelea kuwapatia onyo ya kuweza kutoka, waweze kutoa peaceful demonstration. Wanainua mikono kuonyesha kwamba hawana shida yoyote, wanainua mikono yao kwa ishara ya peace. Kwa hiyo wengi wao ndio wanaweza kuleta tashwishi na kuleta shida, kwamba wakionyesha wengi wao kuweza kurusha mawe. Hivi tiagas zimeweza kupigwa kutoka asubuhi, hivi sasa ni mida ya, kama sijakosea, tuko saa 5:13 masaa ya mchana. Kwa hiyo tunaendelea kupatia habari jinsi hansi hali ilivyo. Kwa ndio sasa hakuna mtu yeyote ameumia, polisi wameendelea kushika doria, na mido mfupi ujao utakuwa tunaona hali iko namna gani, sababu bado ndio asubuhi inafika. Tutakuwa tunajua kuendelea namna gani, hali itakuwa vipi. Bado kuna watu wanaendelea ku protest, itakuwa za peaceful ama kutaendelea namna gani. Kwa hiyo ukwe update, nitakuwa nakupatia view ya vile hali ilivyo hapa Kitengela Town. Kwa hiyo tusubirie mambo mazuri, hakuna mtu anayetegemea kitu chochote kibaya hapa, ni kila mtu tukiweza, kama ni maandamano iwe peaceful, usiweze kuwa na mtu yeyote kuumia ama kupoteza maisha yako. Kwa hiyo tuchunge na mahali popote tulipo, tuwe tunajichunga. Kwa hiyo wacha tupatie view ya the other side ya Bata. Watu wengi wanaijua Kitengela kama Bata. Hivi ndio hali ilivyo saidi ya Bata, saidi ya nyuma ya Kitengela. Hapa ni Kobil, the Rubies, also known as Kobil Spirit Station. Lakini sasa hivi hakuna vita, hakuna shida yote kuanzia sasa, lakini tutakuwa tunapatia full updates, so mkiwe hapo ndani ya Wero TV tutakuwa tunapatia updates jinsi hali ilivyo kuanzia sasa. Kwa hiyo hivi ndio hali ilivyo, kuja. Wale ni waandamanaji, hiyo ndio hali yao, hivi ndio wanafanya kuweza ku make sure kwamba wanaweza kudemonstrate. Lakini hivi ndio hali ilivyo, ukiangalia nyuma yangu waandamanaji wako pale wanapiga kelele zao, lakini polisi wanaendelea kushika doria ili kuweza ku make sure hakuna mtu ameweza kuumia, lakini bado wanairusha mawe. Lakini polisi wanaendelea kuweza kushika doria, lakini ukiangalia kwa umbali unaona mawe yakirushwa. Sijui kama unaweza pata view huko. Ukiangalia kwa umbali unapata mawe yanarushwa, lakini polisi bado wanavirusha, wanaendelea kurusha tear gas. Lakini wale vijana ni kama wengi wao hawaoni kama kitu. Kwa hiyo tutakuwa tunawapatia full update kuanzia sasa. So kama uko karibu na Kitengela, hivi ndio hali ilivyo, ni kama hawa vijana hawaogopi tear gas kabisa. Yaani vile hali ilivyo sasa hivi ni kama vijana hawaogopi tear gas, inarusha unaichukua na kuregesha kwa polisi. Kwa hiyo tungoje tuone hali itakuwa namna gani kuanzia sasa, sababu ndio asubuhi inafika. Kwa hiyo kuanzia sasa na masaa inavyosonga, tutakuwa tunawapatia full update. Kwa hivyo stay tuned ndani ya Wero TV. Chunga hiyo.
Chunga chunga hiyo. Huyo amechoka na maisha yake ya tena. Hivi ndio polisi wanajiandaa. Hivi ndio polisi wanajiandaa kwenda nao. Polisi wanaandamana nao lakini wanarusha mawe, ni kama sasa wameanza vita dhidi ya polisi na waandamanaji. Ni kama wameanza vita dhidi ya polisi. Sijui kama umeona ule polisi ameweza kugongwa mawe hapo. So ni vita dhidi ya polisi na wakazi wa Kitengela. So hivi ndo hali ilivyo hadi wa sasa. Tunaweza kuwapatia full updates. Unasikia polisi wakitoka upande huu, nao wananchi wanarudi the other side. Kwa hivyo ni kama mchezo wanaucheza hapa. Hapa ni pabaya. Polisi wameweza kuingia kule ndani. Wanarushiwa mawe. Simu yako inaita. Pale ni pabaya. Asa hiyo anafanya ni wakati kandi uwezi tuko kwa media. Kana wakili pale unajua angewazingira na mawe mgingi hivyo angewazingira hivi na mawe pale ni noma. Kuna watu wakimbia kidogo.
So guys, hivi ndio hali ilivyo Kitengela. Polisi wako hapa wanaendelea kuwakimbiza. Acha tuende tuone. Shida ni hawa wananchi wanaendelea kuyarusha mawe, lakini polisi wanakabiliana nao. Una kitamba? Sikubeba. Ukiangalia kule wameweza kuwasha moto tena. Wameweza kuwasha moto tena, lakini polisi wanakimbizana na wao. Hivyo ndio hali ilivyo. Polisi wanakimbizana nao moja kwa moja. Ila wanawarushia mawe, lakini polisi wanakabidhiana nao. Hivi ndio hali ilivyo sasa hivi. Pale wakaji wa Kitengela wameweza kuinua mikono, wanaambia polisi hawana neno. Lakini wacha tujue kama kwamba polisi watasikiza nao, sababu walikuwa wanarusha mawe, sasa hivi wameweza kutulia. Kwa hiyo wacha tuone vile hali ilivyo. So hivi ndio hali ilivyo, wengi wameweza ishara ya kwamba wanaweza kusema kwamba hawana shida yoyote, wameweza kuinua mikono ishara ya kwamba wameweza kutii. Kwa hiyo wacha tungoje tuone hali itakuwa namna gani. Sababu walikuwa wanarusha mawe, sasa hivi wametulia, hamna mawe tena. Polisi wapo, lakini kuna wale ambao sote tuone hali iko namna gani. So wanaweza kusikizana na polisi waweze kuyatoa mawe. Mawe.
So hivyo ndo hali ilivyo, polisi wameweza kuwaruhusu waweze kuingia. Haya, mwende basi. So ripoti zinazokuja sasa hivi dada mmoja anaambia polisi warushe tia gas moja eti upande ule kumekauka. Thank you.